Asante sana. Zahra, karibu katika studio za Umoja wa Mataifa hapa New York. Asante sana. Na furaha sana kuwa hapa. Bila shaka. Sio mara yako ya kwanza kushiriki. Mwaka jana tulivyozungumza ulikuwa umesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo umejifunza kwenye huo mkutano wa 69 wakati ule, na ungependa kurudi nyumbani Tanzania kuvitumia ili kuchangia kwenye miradi ambayo mnaifanya. Ni vitu gani ambavyo ulijifunza mwaka jana na vimekusaidia katika mwaka mzima mpaka kuja kushiriki mwaka huu? Of course nilijifunza vitu vingi, lakini key takeaway kama nilivyosema mwaka jana ilikuwa mimi lengo langu kubwa lilikuwa kuongeza sauti za wasichana vijana kwenye mikutano kama hii ambayo imekuwa hata mimi kabla ya kuanza kushiriki ilikuwa ni ndoto ya mbali sana, ni kubwa kwamba lini siku nitaingia UN kwenye mijadala aina hiyo, lakini je, naweza kuchangia? Ni mikubwa kiasi gani? Mawazo yangu yanaweza kuingia kwenye hiyo mikutano au ni mawazo ya wale tu ambao yani nilikuwa nadhani ni kitu kikubwa sana. Lakini baada ya kuingia nikajifunza sauti ya kila mtu inahitajika na ni kitu kikubwa nilijifunza. Kwa mimi nilichoondoka nacho ni jinsi gani tunaunganisha wasichana vijana na platform za maamuzi. Haya majukwaa ya maamuzi kama hili UN. Maana hapa watu waongei tu, baadaye yanakusanywa haya, yana inform sera za nchi, yana inform sera kama hizi za muunganiko wa kimataifa. Kwa maana kwamba yanachangia vitu vingi hizo sera za nchi mbalimbali. Sasa sauti za vijana na wasichana pale zinaingia vipi? Kwa hiyo nilivyotoka kweli nilirudi nyumbani na kuhakikisha tunatengeneza majukwaa hayo kwenye local level. Kama ikao tunayo majukwaa kama ya sheria, baraza la vijana na sheria. Kwa hiyo mle tunahakikisha tuna unpack, kwa sababu kama kuna tatizo tuliliona, is one thing kijana kuja kuchangia, is another hata kuijua hiyo sheria ipo. Lakini vipi sera na sheria zetu zinavyoandikwa zinamuinterest vipi kijana kusoma, kuona hichi ni kitu cha mimi kusoma, ni kitu changu kinanihusu. Kuna the way pia tuna package sheria na law, inakuwa kama ni wale watu wanaosoma sheria tu ndio wanaweza kuvisoma au kuvielewa. Nyinyi mlivyokuwa mnazitazama na kwamba zimefanywa kuwa ngumu, sio zenye kuvutia. Nadhani zinastahili kuwa vile, kwa sababu lazima document kama hiyo iwe serious, lakini kuna niseme language barrier. As much as itaweza kuwa imeandikwa Kiingereza au Kiswahili, language barrier in terms ya demographic, yani ile makundi. Kwa mfano kuna lugha kijana ataielewa zaidi kuliko lugha ile nyingine. Kwa sisi tuna breakdown, tunatengeneza labda kama comic magazine hizi vipeperushi vidogo vidogo ambao unakuta unaivunja unaipunguzia ukubwa na unahakikisha kijana anaweza kasoma na akaelewa na akabuild ile interest ya kuvifuatilia. Kwa hiyo kikubwa nikichukua hicho, umuhimu wa kuunganisha sauti za vijana hususan wasichana kwenye jukwaa za maamuzi kama hizi, kwa sababu wakijua, wakielewa watashiriki, na kwa hiyo tutakuwa tunatoka na hizi sera na sheria ambazo ziko inclusive, zina include sauti za vijana na yale ambayo, kwa sababu sisi ndio tutaziishi hivi vitu mbele zinajumuisha yale matakwa haswa ya vijana ya wasichana, kwa sababu hakuna tukatunga sheria ambazo miaka mbele inakuja kile kizazi kingine they like hichi kilitengenezwa kwa ajili gani, nimeona hakiendani na sisi Na ni kwa kiasi gani unafikiri umefanikiwa kwenye hilo kuhakikisha kwamba sauti za vijana zaidi zinajumuishwa? Nadhani kwa level yetu kama shirika, lakini pia at individual level kama binafsi, nadhani nimejitahidi kwa sababu kwa mfano shirika limeanzisha majukwaa linawafikia vijana zaidi, hata locally sisi tuko Mara, tuko Pwani, tuko Dar es Salaam, na ukiangalia namba za vijana ambao tunawafikia kila mwaka wanufaika wanakuwa wengi. Kwa hiyo tunaamini kila siku zile namba tunavyoziongeza, na tunatumia mbinu mbalimbali kama pia media, vyombo vya habari. Tulikuja kuona ni mkakati mzuri sana wa kufikia kwa haraka watu wengi, kwa sababu inawezekana nikawa na rasilimali za kuwa sehemu moja, lakini ile taarifa ikitoka pale ikaenda kupitia vyombo vya habari, ikaenda kupitia mitandao, ina maana itawafikia na wengine ambao hawapo kwenye location ile. Kwa hiyo pia tumeexhaust sana vyombo vya habari, tumeexhaust mitandao. Mmetumia mitandao na vyombo vya habari. Na mimi binafsi nilipata kwa katika hiyo mission nikajikuta nimeingia hadi kwenye vyombo vya habari nasomea saizi habari, kwa sababu nimeona ni mkakati ambao utakuja kusaidia hizi kazi ambazo tunafanya. Ni element ambayo tunatakiwa tuiongeze kwenye kazi zetu kama vyombo mashirika. Tunatoa vipi zile story tunazokutana nazo, tunatoa vipi sauti za wa beneficiary zetu tunakutana nao kama hatujaweza vizuri kuitoa hizo taarifa zao nje. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee nikajikuta na mimi niko saizi East Africa pale kwenye kipindi cha wanawake. Kwa hiyo nikapata nafasi wakanipokea vizuri na furahi sana, na kuingiza pale mijadala,
kuingiza sauti za wanawake kuanzia kwenye uandaji, zile mada mpaka watu wanaokuja kuzitoa zile mada. Kwa hiyo mwaka mzima ninakuwa naona zile hii taarifa imetoka. Ukiangalia pia kwenye hizo namba ambayo kipindi kinafanya, East Africa inafanya, unaona mimi pia kwenye lengo yangu binafsi naanza kuona hii ina maana hapa nimefikia milioni 2 kwa huu ujumbe ambao nilikuwa nahitaji ufike.